hii Kenya ni yetu. Na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi walichaguana. Na miaka tano ikisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi. Sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachangua hapana, enda kwa hoteli. Kuja hapa Marigiti waambie hii watu ndio shida.